Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 hadi 19. Ukweli mpya. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya, nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako, na kuzaa kwako kwa utungu. Utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 hadi 24. Matokeo ya ghafla ya anguko. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 16. Uovu kati ya ndugu Kaini na Habili. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa, umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitilika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17 hadi Mwanzo sura ya 5 mstari wa 32, vizazi vya kwanza. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 24, ukoo wa Kaini kuzidishwa kwa uovu. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi. Iradi akamzaa Meyuyaeli. Meyuyaeli akamzaa Methushaeli. Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali. Huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinumbi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali Kaini.
mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbu lake Tubali Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25 hadi wa 26. Ukoo wa Seti, mbadala wa Habili. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 32. Mfuatano wa koo kutoka Adamu mpaka Nuhu. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Siku ile walipoumbwa, Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake. Kwa mfano wake akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Seti akaishi miaka 500, akamzaa Enoshi. Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Seti ni miaka 912, akafa. Enoshi akaishi miaka 90, akamzaa Kenani. Enoshi akaishi baada ya kumzaa Kenani miaka 815, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoshi ni miaka 905, akafa. Kenani akaishi miaka 70, akamzaa Mahalaleli. Kenani akaishi baada ya kumzaa Mahalaleli miaka 840, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Kenani ni miaka 910, akafa. Mahalaleli akaishi miaka 65, akamzaa Yaredi. Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 830, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Mahalaleli miaka 895, akafa. Yaredi akaishi miaka 62, akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962, akafa. Henoko akaishi miaka 65, akamzaa Methuselah. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Baada ya kumzaa Methuselah miaka 300, akazaa wana waume na wake.
Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akapanda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Methusela akaishi miaka 187, akamzaa Lameki. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Methusela ni miaka 969, akafa. Lameki akaishi miaka 82, akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777, akafa. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafeti. Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 1 hadi sura ya 8 mstari wa 22. Gharika. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 7 na mstari wa 11 hadi 13. Sababu za gharika. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike waliozaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 10 na mstari wa 14 hadi 18. Jambo la pekee. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana 3 wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie sanamu ya mti wa mvinje,
Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono mitatu urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dali 3, ya chini, ya pili na ya 3. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi. Nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti. Nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 19 na Mwanzo sura ya 7 hadi mstari wa 5, kusudi la gharika. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, 2 wa kila namna utawaleta ndani ya safina, wahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Katika vyote vilukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, 2 wa kila namna watakuja kwako ili wahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho, kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 24, asili na matokeo ya gharika. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie 7, mume na mke, na katika wanyama wasio safi 2, mume na mke. Tena katika ndege wa angani 7, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru.